wapendwa, tunaendelea kusikiza ujumbe wa Yesu Kristo katika maeneo haya. Na ujumbe ambao tumeuleta katika sehemu hii ni ujumbe ambao utakutayarisha kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo anaporejesha ufalme wake mara ya pili. Watu wamekuwa wakihubiriwa ujumbe kila wakati, na wamekuwa wakisomewa maandiko, na wamekuwa wakifundishwa, lakini ujumbe ambao umekuja katika sehemu hii ya jua kali ni ujumbe ambao tumeona umekuwa ni ujumbe ambao ni tofauti na jumbe zingine zote ambazo tumekuwa tukizijua tangia hapo zamani, na jumbe ambazo tumekuwa tukizihubiri. Kwa sababu ujumbe ambao umeletwa katika maeneo haya ni ujumbe ambao ni wa kukuandaa wewe pamoja nami wakati tunamsubiri Yesu Kristo arejeshe ufalme wake. Na ndio sababu ukaona ujumbe wenyewe ni ujumbe wa malaika watatu unaopatikana katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 14 na mstari wake ni wa 6. Tunaanza safari mtumishi pale pale tu katika siku ya leo, soma sana. Kisha nikaona malaika mwingine ndio akiruka katikati ya mbingu, ehe, mwenye injili ya milele, ndio awahubiri hao wakao juu ya nchi, sawa, na kila taifa na kabila, ndio na lugha na jamaa, ehe. Akasema kwa sauti kuu, ujumbe wa malaika wa kwanza akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa nini? Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hiyo msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nini na nchi na bahari, hey, na chemichemi za maji. Kwa hiyo malaika wa kwanza tunaona anarejesha watu katika ibada ya kweli, ibada ya Mungu wa mbinguni. Maana watu walitoka katika ibada ya kweli ya Mungu. Ujumbe wa malaika wa kwanza unawarejesha wanadamu katika ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana ukiangalia dunia hii vile ilivyo, ujumbe ukasema umekuja kwa kila jamaa, lugha na taifa, ili watu wapate kurejea kwa Mungu na ibada yake ya kweli. Na leo tunaangalia baadhi ya mambo katika ujumbe huo. Na malaika wa pili akazungumza akasema namna gani, mwalimu wangu soma. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, ehe, umeanguka, umeanguka Babeli. Ndio. Mji ule ulio mkubwa. Kwa nini? Maana ndio ulio wanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Na jana tukaangalia Babeli ambayo imeanguka. Tukaona Babeli ambayo inadanganya watu ni Babeli ya kiroho. Ufunuo 17 mstari wake ni watatu. Soma mtumishi wa Mungu. Inasema Ufunuo akanichukua katika roho hata jangwani. Alafu nikaona mwanamke. Ndio. Ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Ehe. Mwenye kujaa majina ya makufuru. Sawa. Mwenye vichwa saba. Na nini? Na pembe kumi. Alafu na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau. Yana wapati makaonyeshwa. Mwanamke huyu alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarao na nyekundu. Na nyekundu. Amepambwa kwa dhahabu. Na nini? Na kito cha thamani. Alafu na lulu. Sawa. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Eh. Kilichojawa na machukizo. Na nini? Na machafu ya uasherati wake. Alafu na katika kipaji cha uso wake. Katika kipaji cha uso wake. Alikuwa na jina limeandikwa la siri. Ukaona alikuwa na jina ambalo limeandikwa la siri, maana yeye ndiye anaelewa siri hiyo ni gani. Alikuwa na jina limeandikwa na siri. Babeli mkuu. Babeli mkuu. Mama wa makahaba. Na nini kile? Na machukizo ya nje. Rudi Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8. Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nje. Tukaona picha hii. Ama mwanamke huyo ni anayemchukiza Mungu kwa sababu ni mwanamke kahaba. Na tukaona siku ya jana, kahaba ni mwanamke ambaye ameolewa lakini anakaribisha wageni badala ya mume wake. Tukaona huyu mama ni kahaba kwa sababu ameachana na Kristo, ameachana na mume wake, maana mume wa kanisa ni Yesu Kristo. Soma mtumishi. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Wa 8. 14:8 Ufunuo wa Yohana. Ikasema namna gani? 14:8 samahani. Malaika wa pili, kisha nikaona malaika wa pili. Akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli. Akizungumzia Babeli, system ya uongo. Umeanguka, umeanguka Babeli. Mji ule mkubwa. Kumbe ni mji ule ule mkubwa. Maana ndio ulio wanywesha mataifa yote mvinyo. Ndio ulio wanywesha mataifa yote mvinyo. Ya ghadhabu ya uasherati wake. Ujumbe wa malaika wa pili ukaonya watu dhidi ya Babeli. Na tukaona Babeli imeanguka. System ya uongo ambayo imedanganya watu.
imekosesha watu katika kweli. Maandiko yanasema Babeli umeanguka. Na malaika watatu akisema namna gani mstari wake ni wa 9 inasema nini? Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema sawa kwa sauti kuu. Ndio. Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na afanye sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake, soma, au katika mkono wake. Ndio. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Ndio. Iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Wapi? Katika kikombe cha hasira yake. Soma. Naye atateswa kwa moto na kiberiti. Ehe. Mbele ya malaika watakatifu. Na nani? Na mbele za mwana kondoo. Alafu. Na moshi wa maumivu yao. Ndio. Upanda juu hata milele na milele. Ehe. Wala hawana raha mchana wala usiku. Ndio. Hawa msujudue huo mnyama. Na nini? Na sanamu yake. Kwa hivyo tukaona malaika. Ujumbe wa malaika watatu unatuongoza katika kuifahamu kweli. Na hiyo kweli kulingana na kitabu cha Yohana inasema itatuweka huru. Wakati watu wa Mungu tutakapofahamu kweli ambayo Mungu wa mbinguni ameletea wanadamu, tutakuwa tuko huru. Na ndio sababu ukisoma kitabu cha Isaya mosta sura yake ni ya 30 mtumishi, aya yake ni ya 21, kuna kitu ambacho Mungu anazungumza. Isaya 30 mstari wake ni 21. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako. Angalia, kila mtu katika dunia hii na kila mtu hususan katika mji huu wa jua kali anafananishwa na huyo mtu. Masikio yako yatasikia sauti nyuma yako ikisema nini? Ikisema ndio njia ni hii. Utasikia sauti na kuongelesha. Na kweli huo ujumbe watu wamekuwa wakihubiri hapa wiki mbili, na kweli vile wamezungumza ni ukweli. Sauti itakuwa inakuzungumzia, masikio yako yatasikia sauti. Ikikwambia njia ni hii, ifuateni nini? Ifuateni. Ndio. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia au na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kwa hiyo hakuna mtu katika kiwakani hii ambaye anaweza sema atasikia kweli kufikia sasa mtumishi. Hakuna mtu katika kiwakani hii anaweza akasema hapana, mimi bado sijafahamu kweli. Kweli yote tumeiweka ya maandiko katika sehemu hii, awe ni Muislamu amesikia sehemu yake, awe ni Buddha amesikia sehemu yake, awe ni Mkatoliki amesikia sehemu yake, awe ni kanisa yote SCSD gani, wote amesikia sauti, amesikia sehemu yake. Maandiko yanasema masikio yako yatasikia sauti nyuma yako. Ikikwambia njia ni hii, ukiokapo kwenda mkono wako wa kulia ama ukiokapo kwenda mkono wako wa kushoto, kila mwanadamu amesikia sauti ya Mungu ikimnenea. Na ndio sababu siku ya leo mtumishi, tuko na kibarua, maana watu wengi wamekuwa kisema, mbona nyinyi mnaingilia makanisa ya watu? Kumbe hamkuja kuhubiri Kristo. Mbona nyinyi hamjahubiri kuhusu kanisa la kweli? Leo tuko na kibarua cha kuonyesha watu wa jua kali na wengine wote ambao wanafuatilia sehemu mbalimbali kuweza kufahamu kanisa la Mungu katika dunia hii ni gani. Hiyo ndio kibarua tuko nacho. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Kwanza tunaomba msamaha wa dhambi ambazo nimekutendea, wakuwaza kuangalia na hata kutenda. Ili Bwana ujumbe unapoleta mbele ya watoto wako, jina lako lipate kutukuzwa. Pamoja na mtumishi wako Bwana, tunapoingia katika vitabu na kusoma, tunaomba Bwana upate kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Zaidi ya yote mapenzi yako timizwe katika viwanja hivi tunapoanza. Mapenzi yako timizwe tunapoendelea, na mapenzi yako timizwe tutakapomaliza. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Siku ya leo tunaangalia kanisa la Mungu katika dunia hii. Mungu ako na kanisa moja ambalo ameliweka katika dunia. Kanisa ambalo ni la Mungu. 20:28 kitabu cha Matendo ya Mitume. Mungu ako na kanisa wapendwa ambalo ameliweka katika dunia hii. Na ni wajibu tupate kuangalia na kufahamu kanisa la Mungu ni gani. Kitabu cha Matendo 20 mstari wa 28 mtumishi. Jitunzeni nafsi zenu. Ndio. Na lile kundi lote nalo. Ehe. Ambalo Roho Mtakatifu. Sawa. Amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Ili. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Alilo linunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo kulingana andiko hilo, maandiko yanatuonyesha Mungu ako na kanisa. Na kanisa hilo liko katika dunia hii.
ili wanadamu watakapokaa katika kanisa hilo wataweza kufahamu kweli na kweli itawaweka huru. Mungu ako na kanisa, na ndio sababu siku ya leo tunataka kuonyesha watu kanisa la Mungu ni gani. Mtumishi, kanisa la Mungu ni gani? Maana Ufunuo ni kitabu cha kinabii na inaeleza ukweli katika maandiko matakatifu. Tunataka kuangalia kanisa la Mungu ni gani. Ufunuo 12 mstari wa 1 kwanza inasema namna gani mtumishi? Na ishara kuu ilionekana mbinguni. Unajua kuna watu wanashangaa na hizi picha, kwani hao watu huwa wanatoa wapi? Na hizi picha ziko namna gani? Rudi Habakuki 2 mstari wa 2 kwanza mtumishi. Inasema Bwana akanijibu akasema. Akasema nini? Iliandike njozi. Mungu akamwambia mtumishi wake iandike njozi. Ukaifanye iwe wazi sana. Na hii ni njozi. Anaambia ifanye iwe wazi sana katika vibao. Na sisi leo tumeweka katika kitambaa na projector. Ili aisomae. Ili yeyote ambaye anasoma ako pale na ako kila sehemu aisomae apate kuisoma kama maji. Kwa nini? Maana njozi hii bado ni kwa wakati uliamriwa. Soma. Inafanya haraka ili kufikilia mwisho wake. Soma. Wala haitasema uongo. Ehe. Ijapo kawia. Ndio. Ingoje. Kwa nini? Kwa kuwa haina budi kuja. Wala haitakawia. Kwa hiyo Mungu ndio amesema tuchore. Ili tunapoangalia, unaposoma, upate kuelewa kama vile mtu anavyokunywa glasi ya maji. Ufunuo 12 mstari wa kwanza inaenda taratibu. Ni kitu gani Yohana alionyesha? Soma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni. Gani? Mwanamke aliyevikwa jua. Mwanamke aliyevikwa jua. Yohana anaonyeshwa mwanamke aliyevikwa jua. Na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Na alikuwa amekanyaga mwezi chini ya miguu yake. Na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Ndio. Naye alikuwa ana mimba. Ehe. Akilia. Ndio. Hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Soma. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Ehe. Na tazama. Ndio. Joka kubwa jekundu. Sawa. Alikuwa na vichwa 7. Ndio. Na pembe 10. Sama. Na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Ndio. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke. Sawa. Aliye tayari kuzaa. Ndio. Ili azaapo. Hey. Amle mtoto wake. Endelea. Naye akazaa mtoto mwanamume. Ndio. Yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Sawa. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu. Ndio. Na kwa kiti chake cha enzi. Ehe. Yule mwanamke akakimbilia nyikani. Ndio. Ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu. Ehe. Ili wamlishe huko. Ndio. Muda wa siku 1260. Na 60. Kwa hiyo Yohana upatumo anaonyesha ishara mbinguni. Akaonyesha mwanamke ambaye alikuwa amevikwa jua. Na alikuwa na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Na alikuwa amekanyaga mwezi. Na mwanamke huyo maandiko akasema alikuwa na mimba, hali ya kilia na uchungu katika kuumwa, katika kuzaa. Na Yohana alipokuwa akitazama akaona joka jingine jekundu ambaye alikuwa na vichwa 7 na pembe 10 likasimama mbele yule mwanamke ambaye alikuwa tayari kuzaa. Ili mwanamke huyo atakapozaa mtoto amule mtoto wake. Na mwanamke huyo maandiko akasema akachukuliwa mwanamke huyo akakimbilia mjikani na mtoto wake akachukuliwa mpaka begoni. Watu wengi wanaposoma maandiko haraka haraka mtumishi, wanatafsiri maandiko haraka haraka na kusema mwanamke huyo ambaye alionekana katika kitabu cha Ufunuo 12 ni Maria. Watu wanatafsiri maandiko haraka haraka. Wanasema mwanamke huyo ni Maria. Nataka nikuonyeshe vigezo vya kukuonyesha huyo hawezi kuwa ni Maria. Kigezo cha kwanza kukuonyesha kwamba huyu si Maria. Kigezo cha kwanza ni kipi? Hakuna mahali popote katika Biblia mtumishi. Wala katika historia. Wala katika kamusi. Maria amewahi onekana amevaa taji ya nyota 12. Imeonekana mtumishi? Haijaonekana hiyo. Kwa hiyo huyu si Maria. Haiwezekani. Watu kimbia wanasema, "Ah, huyo ni Maria." Hakuna sehemu yoyote. Maria ndiye anaonekana amevaa taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Hakuna. Kwa hivyo huyu si Maria. Kigezo cha pili. Hakuna mahali popote katika Biblia ama katika historia ama Wikipedia imeonekana Maria alikuwa amekanyaga mwezi. Imeonekana mtumishi? Haijaonekana hiyo. Kwa hiyo huyu si Maria. Upate kuelewa. Na ya tatu, hakuna sehemu yoyote Maria ameonekana wakati alikuwa na mimba. Kulikuwa na nyoka hapo hapo mkubwa wa redi. Alikuwa anasubiri amule mtoto wake. Haijaonekana. Kwa hiyo huyu si Maria.
Sasa kama si Maria, oni mwanamke gani? Ufunuo moja, mstari yake ni watatu. Inasema namna gani? Inasema heri ya Samaeli. Maana ajia mstari yake ni wa kwanza nzuri sana. Ufunuo wa Yesu Kristo. Maana huyu si Maria, tumeona. Sasa huyu mwanamke ni nani? Ufunuo wa Yesu Kristo. Aliopewa na Mungu. Ndio. Awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo. Sawa. Kwamba hayana budi kuwako upesi. Yohana akaonyesha soma. Naye akatuma kwa mkono wa malaika. Ndio. Akamuonyesha mtumwa wake Yohana. Sawa. Aliyelishuhudia neno la Mungu. Ndio. Na ushuhuda wa Yesu Kristo. Sawa. Yaani mambo yote aliyoyaona. Mambo yote ambayo Yohana aliyoyaona. Heri asomaye. Maandiko yanasema heri asomaye. Na wao wayasikiao maneno ya unabii huu. Na kufanya nini? Na kuyashika. Ndio. Yaliyoandikwa humo. Kwa nini? Kwa maana wakati huu karibu. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha kiunabii mtumishi. Kama ni kitabu cha kiunabii, inamaanisha kitu chote ambacho kinapatikana ndani yake pale ni kitu cha kiunabii, ni mambo ya kiunabii. Kwa sababu naona kuna mwanamke amevaa chua, na pia mwalimu wangu hakujaionekana Maria amevaa chua, haijaionekana kweli. Kwa hiyo huyu mwanamke ni mwanamke wa kiunabii, amevaa chua, ako na mimba, amekanyaga mwezi, ako na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake, na kuna joka hapo hapa karibu. Sasa hii vitu vyote ni kitu gani? Ndio tuingie katika ujumbe wa siku ya leo. Mtumishi, mwanamke katika unabii anasimamia nini? 19 hapa Ufunuo mstari wake ni wa 7. 19 7 kitabu cha Ufunuo. Mwanamke huyo ni nani? Soma. 19:7 na tufurahi tukashangilie. Kwa nini? Tukampe utukufu wake. Sawa. Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Na mkewe. Na mkewe amejiweka tayari. Mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri. Amevikwa kitani nzuri. Ing'arayo. Safi. Kwa nini? Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo mwanamke analinganishwa na kanisa. Mwana hata ukisoma 21 mstari wake ni 9. Pia tena ukisoma Waefeso 5 mstari wake ni 25, soma hiyo mtumishi. Waefeso 5:25. Mwanamke katika unabii anasimamia nini? Enyi waume. Enyi waume. Wapendeni wake zenu. Ndio. Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Alafu akajitoa kwa ajili yake. Endelea. Ili makusudi alitakase. Kwa hiyo maandiko yanasema waume, hata mwanaume uko hapa. Maandiko yanakuambia ompende mke wako. Sio upende wake zako, hapana. Ompende mke wako. Maana mwanaume mmoja unapaswa kuwa na mke mmoja. Sio kuna wanawake 20 ama 4 ama 5 ama sijui ngapi. Ukienda kila mahali uko na mke pale. Ukienda kila sehemu uko na mke pale. Hapana. Maandiko yanasema enyi waume, wapendeni wake zenu. Sio kukuja unasema mimi ni mwanaume. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mwanaume lazima nikuwe napiga mke wangu ndio watu wajue mimi ni dume. Hapana. Hukui dume kwa kupiga mke. Hapana. Unakuwa dume kwa kulinda familia yako na kukaa na mke wako vizuri, mtumishi. Maana ukimpenda mke wako huwezi kuwa na wake wengine 20 huko kando. Kweli haiwezekani. Waislamu ndio wanasema thank you man tabara kum minani sai mate na watalaka wa roba. Waeni mnaopenda katika wanawake wawili au watatu au wanne. Ukipenda mweusi, oa, weka kwa nyumba. Ukitaka mwembamba, weka. Mnono. Ukitaka mnono, weka. Hapana, sio hiyo. Mwanamke mmoja kwa mume mmoja, huo ndio mpango wa Mungu wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume kama unanisikia, Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Si kuwa na wanawake wengi ndio unasema wewe ni dume. Hapana, hiyo ni tamaa. Hapana. Mke mmoja, mume mmoja. Hiyo ndio ada ya Biblia. Kwa hizo maandiko yanasema, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa na akajitoa kwa ajili yake. Kwa hizo mwanaume analinganishwa na Kristo na mwanamke analinganishwa na kanisa. Siri hiyo inasemekana ni nini? Mstari wa 32. Siri hiyo ni kubwa. Siri hiyo ni kubwa. Ila mimi nanena habari ya Kristo. Na nani? Na kanisa. Kwa hiyo mwanamke katika unabii anasimamia kanisa. Na ndio sababu unaona mwanamke huyo si mwanamke wa kawaida. Mwanamke huyo anasimamia kanisa. Ndio sababu unaona iko tofauti. Wanawake ni wawili katika unabii mwalimu wangu. Mwanamke wa Ufunuo 17, mwanamke kahaba. Tuliona siku ya jana. Na mwanamke safi. Yaani kanisa kahaba na kanisa safi.
Kanisa hili limeachana na mume wake halali wa ndoa. 54:5 kitabu cha Isaya. Limeachana na mume wake halali wa ndoa. Kanisa kahaba. Lakini kanisa hili linakubaliana na maamrisho ya mume wake. Soma mtumishi. Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Maandiko yanasema kwa sababu muumba wako ni mume wako. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Alafu na mtakatifu wa Israeli hey. Ndiye mkombozi wako. Soma. Yeye ataitwa. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Kwa hivyo Mungu ndiye mume wa kanisa. Kristo Yesu ndiye mume wa kanisa mtumishi. Na ndio sababu unaona mwanamke huyo wa Ufunuo 17 ameachana na mume wake halali wa ndoa. Akaingia katika mambo ya kikaba. Ezekieli 16:32. Ameachana mume wake halali wa ndoa, lakini mwanamke huyo amekubali maamrisho yote ya mume wake. Mwanamke anakuwa mtiifu kwa mume wake. Na ndio sababu unaona maandiko yanasema waume wapendeni wake zenu. Mimi sijaona andiko, labda watumishi mtanisaidia, watumishi wako hapo. Hata pastor ako hapo. Sijaona andiko ndani ya Biblia inasema wanawake wapendeni wake waume zenu. Mtumishi umeona? Bado. Sijaona. Maandiko yanasema waume tuwapende wake zetu. Wanawake kazi yao ni kutii waume zao. Ndio sababu unaona mwanamke huyu amekataa kutii mume wake, lakini mwanamke huyu anatii mume wake. Soma mtumishi. Ezekieli 16:32. Soma. Mke wa mtu. Mke wa mtu azinie. Kumbe ni mke wa mtu azinie. Akaribishaye wageni badala ya nani? Badala ya mumewe. Siku moja mjenda kwa duka pale Nakuru, mtumishi alikuwa anafanya mkutano. Sasa asubuhi naenda kutafuta vitu kwa duka. Ninapata mwanamke yuko pale na mwanaume yuko hapa mbele. Yaani jao anauziwa, kumbe alishamaliza kuuziwa. Mimi nimesimama nasema acha nifanye uadilifu. Nisubiri. Nifike zamu yangu na mimi nihudumiwe. Mimi kukaa pale, kumbe dume alijui kuna mwanaume yuko hapa nyuma. Dume liko pale mwalimu wangu, ninazungumza nasema, na sasa unataka nikuje saa ngapi? Mwanamke mshenzi ambaye anaharibu nyumba yake, mwanamke ambaye anachana mume wake, anamwambia ngoja, wakati mzee atatoka nitakupigia ukuje. Mwanaume anasema, "Ah, hapo ni sawa." Alipogeuka akaniona, akashuka akatoroka. Mwanamke ambaye hajui maadili, yani pumbafu. Mwanamke ambaye hajielewi ameachana na mume wake kwa masuala ya ndoa na anakaribisha wageni. Maandiko yanasema mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mume wake. Kwa hiyo mwanamke huyo ama system hii ama kanisa hili ni kahaba, imeachana na maamrisho ya Mungu na ikaingilia katika mambo ya wageni. Lakini mwanamke huyu tunaona ni mwanamke mtiifu ambaye anakubali maamrisho yote ya mume wake, tena anamtii mume wake. Hivyo mume wake amemkaribisha na akajitoa kwa ajili yake. Paulo akazungumza akasema, waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa na akajitoa kwa ajili yake. Na Paulo akijaza Roho Mtakatifu akasema, siri hiyo ni kubwa, maana nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hivyo Paulo alikuwa anazungumzia upendo wa Kristo na kanisa lake. Ndio sababu unaona mwanamke huyo amevikwa jua. Kwani jua katika unabii linasimamia nini? Zaburi 84:11. Jua katika unabii inasimamia nini? Ndio sababu unaona mwanamke huyu hajavikwa mavazi kama ya mwanamke yule. Soma mtumishi. Kwa kuwa Bwana Mungu, andiko anasema kwa kuwa Bwana Mungu ni jua. Bwana Mungu ni jua na ngao. Na ngao Bwana. Bwana atatoa neema na utukufu. Kwa hivyo Mungu ni jua. Mwanamke huyu anaposikia amevikwa jua, ni mwanamke amevikwa utukufu wa Mungu. Lakini mwanamke huyu mtumishi, mwanamke Ufunuo 17 hajavikwa jua, hana utukufu wa Mungu, ako na mavazi gani? 7:9, 7:10 kitabu cha Proverbs inaitwa namna gani? Methali. Methali 7:10. Natazama. Tazama. Ah, mwanamke akamkuta. Angalia, tazama. Mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Kwa hivyo kuna mavazi ya nini mtumishi? Ya kikahaba. Na ndio sababu Yohana Mbatizaji alipoonyeshwa mwanamke huyu alitambua ni kahaba. Kwa sababu gani? Mavazi. Aliangalia mavazi tu. Akatambua ni mavazi ya kikahaba. Kama unaweza kuwa unavaa nguo, unaweza kuwa unavaa mavazi, kumbe ni mavazi ya kikahaba. Kwa sababu gani? Kahaba anavaa mavazi ambayo anaonyesha mwili wake vile ulivyo. Kwa sababu mwanamke huyu ako na mavazi ya kikahaba. Leo unaweza kuwa unavaa mavazi, wewe ni mwanamke, kumbe watu wanakuangalia,
Hata uhitaji kutangazia watu, unajua mimi nikaa hapa, hapana, wanaangalia mavazi tu. Kevipi? Hebu nisomee 22:5 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. 22:5 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Unaweza kuvaa mavazi kumbe unavaa mavazi ya kikahaba. Watu wakitangalia wanaona acha Chebeti amekuwa kahaba. Alianza lini? Ni mavazi yumevaa. Mavazi tu. Soma mtumishi. Mwanamke, maandiko anasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume. Na ninataka usikilize vizuri. Maandiko anasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume. Wala mwanamume. Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa maana kila afanyaye mambo hayo, kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo maandiko yako wazi, mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mpasao mwanamke, kwa sababu ukifanya hivyo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Tunaishi karne ambayo wanaume badala ya kuvaa mavazi yao ya adili, wanaume wamegeuza, wanavaa mavazi ya kikahaba. Ukiona wanaume unadhani ni mwanamke unaona. Una, siku hizi ndio utapata mwanaume anaenda paka salon mtumishi. Anaenda salon, anaenda kuvaa nguo za kikahaba. Yaani mwanaume ukimwangalia unashangaa, huyu mwanaume anakaa namna gani? Barikiwa sana, barikiwa sana. Asante, mtukulikieni huyu. Huyu ni mtu mzuri, Mungu amjalie sana asikie ujumbe. Akwe kiumbe kipya. Mungu akujalie sana baraka. Asante sana. Kwa hiyo mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume. Unajua kuna mtu anaweza akaniuliza mtumishi. Wewe pastor ulijuaje mguu wa mwanamke na nguo ya mwanamke? Tulijua kwa Biblia. 3:21 kitabu cha Danieli inasema nini? Nimefika inasema basi. Ndio. Watu hao wakafungwa. Ehe. Hali wamevaa suruali zao. Suruali zao ni hii ni suruali hii nimevaa. Yaani trouser. Hii. Ukisoma Kiingereza inasema trouser. Hii ni mavazi ya mwanaume. Si ya mwanamke. Basi wanaume hao wakatupa. Hali wamevaa nini mwalimu wangu? Suruali zao. Alafu na kanzu zao, na joho zao, na mavazi yao mengine. Hayo mengine ambayo haikuwa na muhimu yataje pale. Unavuta ili unaelewa. Kwa hiyo nguo ya mwanaume, suruali, trouser ni ya mwanaume. Mwanamke nguo yake ni gani? Ili sikuwe nguo ya kikahaba. Mwanamke nguo yake ni gani? Naumu 3:5. Mwanamke nguo yake ni gani? Na huu 3:5. Lakini tunaishi karne ambayo wanawake wamegeuza mavazi yao. Wanachukua wanaume wanavaa. Wakitembea unadhani anarudi nyuma, kumbe anaenda mbele. Yaani anaeleweka anaenda namna gani? Soma mtumishi. Tazama. Ndio. Mimi ni juu yako. Mungu anamwaddress mwanamke. Mimi ni juu yako. Asema Bwana wa majeshi. Sawa? Nami Mungu nitafunua marinda. Mungu anasema nitafunua marinda yako mbele ya uso wako. Kwa hivyo Mungu anajua nguo ya mwanamke ni gani mtumishi? Marinda. Ukisoma Kiingereza inasema skirt. Nguo ya mwanamke ni rinda. Na nguo ya mwanaume ni gari? Trouser, suruali. Lakini angalia saa hii, wanadamu wamegeuza, wanavaa vile wanataka. Unajua mwalimu wangu? Hata ukienda hapa sijaona choo ya kanjo hapa sijaona. Lakini ukienda pale Eldoret, utapata kuna choo ya kanjo, si kweli? Na iko na picha mingi. Utajuaje ya mwanaume na mwanamke? Ya mwanaume iko na kalongi unaona. Na ya mwanamke? Kaskati. Lakini unaona mwanamke amevaa longi, na anaingia wapi? Ah, mtumishi tujibu. Ala, amevaa longi anaingia ya wanawake. Sasa tugeuze. Si mimi nimevaa longi? Niende niingie kwa ya wanawake. Nitaingia ndani. Watapiga nuru. Unakamatiwa hapa kwa hapo. Unatafuta nini hapo? Angalia vile dunia imepotea. Ile ilipotea. Unajua atakanjua hiki hawasomi Biblia. Wengi. Unajua atakanjua na ngoja ukiweka tu gari vibaya. Wanakuja mara moja. Kapapa, wanafunga. Lakini kwa kuvaa walijua, wanakuwekea postcard. Hii ni ya mwanamke, hii ni ya mwanaume. Lakini saa hii wanawake wanatoka na malongi, wanaingia kwa skirt. Kwa nini? Hata wewe uone unachanganya watu. Maandiko yakasema mwanamke asivae mavazi, na ndio sababu unaona maandiko yanasema alivaa mavazi ya kikahaba. Yaani ni vitu vingi vinaonyesha mtu ni kahaba. Hauhitaji kutangazia watu wewe ni kahaba. Mavazi tu. Mavazi mtumishi. Ati nini? Mavazi. Ene 30 kitabu cha Yeremia. Ene 30 kitabu cha Yeremia. Yeremia 4:30 nimefika inasema. Huyu mhubiri amekuja aje? Hiyo ndio tumekuja. Atupiti tunakuja hivyo. Soma. Express. Na wewe? Utakapotekwa utafanyaje? Sikiliza vile Mungu anauliza.
Utakapotekwa mwanamke utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu. Ujapojivika mavazi mekundu ile ya Valentine. Valentine. Ujapojipamba mapambo ya dhahabu. Ujapojipamba mapambo ya dhahabu. Ujapojitia wanja machoni. Ujapojitia, yani unaona mtu ameenda kuoga mtumishi. Na kuoga ni dakika 5, hata 5 ni nyingi sana. Maana ukijimwagilia macho, lakini mtu anakaa kwa bafu masaa mawili, anajirembesha na tuvioo tudogo, ananyoa hizi. Unajua huwa ananyoa hii mtumishi. Ananyoa tena anarudi anachora. Unajua ananyoa, anaambia Mungu ulichoka. Ananyoa anarudi anachora. Anabaki kama kobra. Unajua nyoka ndio ana hii. Ananyoa na anachora pencho, anachora paka hapa. Saa zingine na mischa anaweka paka hapa. Anakaa pale, yani anajipodoa, anapaka hapa orange, hapa pink, hapa yellow, mdomo sijui green, sijui kitu gani. Mtu akitokea anakaa ambulance, amekosa ile ya kulia. Lakini anakaa ambulance akija, yani kama rainbow, unashindwa unaona chini ama unaona kitu gani? Mtihani. Mungu anasema, utakapotekwa utafanyaje? Soma. Unajifanya kuwa mzuri bure. Mungu anasema unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako. Wapenzi wako. Wanakudharau. Wanafanya nini? Wanakudharau. Alafu wanakutafuta roho yako. Hata ujipambe hizo vitu vyote bure kabisa. Bure, potelea mbali. Mavazi ya kitahaba. Na ndio sababu unaona Mungu anakupatia mtihani mtumishi. Hebu nisomee 12:7 Ayubu. Huyu mwanamke yana pati walitambua ni kahaba kwa sababu vile alikuwa amevaa, amejipamba, amejipodoa. Mungu anataka watu ambao wako vile waliumbwa. Maandiko yanasema we are fearfully and wonderfully made. Mimi sihitaji kutoboa toboa masikio ama kutoboa mapua. Unakaa kama ng'ombe ya gredi. Unaona mtu ametobolea hapa mtumishi. Ana ameingiza chuma ndani. Unasa inakuwa namna gani? Soma mtumishi. Lakini sasa Mungu anakuambia wewe ambao unajipaka hiyo vitu vyote, lakini sasa waulize hao wanyama. Enda kwa zoo, enda kwa wildlife huko, ukawauliza hao wanyama. Uchukue twiga, uchukue nani mwingine, zebra, simba. Uchukue simba, waulize hao wanyama, nao watakufundisha. Kuna wanyama watakufundisha. Alafu na nyuni wa angani. Hata ndege wa angani, nyuni wa angani. Nao watakwambia. Soma. Au nena na nchi. Nayo itakufundisha. Soma. Nao samaki wa baharini. Enda hata baharini upatane na samaki wa ajabu ajabu. Watakutangazia. Watakutangazia nini? Katika hao wote. Katika hao wote. Ni yupi asiyejua? Ni yupi asiyejua nini? Kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya haya. Wewe umewahi kutana na zebra siku moja? Anamwambia mke wake, unajua nimechoka na hii rangi, nigeuze nikiwe orange na yellow. Unaiona wapi? Anaridhika na ile rangi ambayo Mungu alimpatia. Kwa sababu gani? Ni vitu vya kitahaba. Vitu vya kitahaba. Yaani unachangaa mtu yule anakaa namna gani? Mungu anasema be ye holy. Mungu anasema hivyo mtumishi. Be ye holy. Wanadamu akasema hapana. Mungu alibanisha be ye holy. Yaani utoboe toboe mapua. Utoboe kitovu, utoboe macho, ulimi, unakuwa na shimo kila sehemu. Yaani unakaa kichungi. Ala. Mavazi ya kitahaba. Ukikutana na chai itakuwa mtihani. Hatari sana. Ndio sababu Mungu anasema hiyo vitu vyote mtumishi, watu waachane nazo. Kwa sababu nisomee 2:9. Timotheo wa kwanza. Vivyo hivyo. Hiyo kwani tulikuwa tunasahau wapi? Soma. Vivyo hivyo. Ndio. Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Naangalia vile Mungu ana address sana wanawake. Ana address sana wanawake. Ila mahali wanawake. Anasema vivyo hivyo. Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Sawa? Na moyo wa kiasi. Soma. Si. Hey. Kwa kusuka nywele. Rudia tena. Si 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 kwa kusuka nywele. Kwa hiyo inamaanisha saluni zote ni za nani? Ibilisi. Mungu yuko hapo. Mungu amekataa wacha kumwambia kusuka nywele. 3:3 Petro wa kwanza. Mungu amekataa. Lakini wanadamu wanasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninatembea na yeye, nakula na yeye, navaa na yeye. Lakini amesuka nywele, ameweka sijingi ile ndio ponytail, sijingi ya Nigeria, sijingi ya kitu gani, sijingi ya mwindi, sijingi kitu gani. Ameweka kichwa. Mungu anasema achana hiyo vitu. Soma.
Kujipamba kwenu. Sikiliza Mungu bado anazungumza. Kujipamba kwenu. Usiwe kujipamba kwa nje. Sawa? Yaani kusuka nywele. Ati? Yaani kusuka nywele. Ati? Kusuka nywele. Ati? Kusuka nywele. Kwa hiyo Mungu bado ako na kisasi. Na yote ambayo anafanya nini? Anasuka nywele. Endelea. Na kujitia dhahabu. Ndio. Na kuvalia mavazi. Ndio. Bali kuwe utu wa moyoni. Usionekana. Sawa. Katika mapambo yasiyoharibika. Sawa. Yani. Yani. Roho ya upole. Roho ya upole. Na utulivu. Na utulivu. Iliyo ya thamani kuu. Mbele za Mungu. Kwa nini? Maana. Sikiliza. Maana. Hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu. Hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu. Akina Esther wako pale wa zamani, akina Sara wako pale, waliomtumainia Mungu. Waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao. Ndio sababu unaona chanzo kingi cha ugomvi katika manyumba inatokana na mambo ya saloni, mwalimu wangu. Mavazi, mavazi ya kikahaba. Ndio sababu unaona mwanamke huyo Yohana Patmo anapoangalia anaona ni kahaba, kanisa kahaba. Nimeachana na mambo ya Mungu, nikaingiza mambo yake. Lakini mwanamke huyo anaonekana ni mwanamke ambaye yuko imara, na alikuwa amekanyaga mwezi. Nataja nyota ilikuwa juu ya kichwa chake. Inamaanisha nini? Waefeso 2 mstari wa 20 mtumishi. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Maandiko yanasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Na Yesu Kristo mwenyewe ni nini? Ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo kanisa hili limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Yaani katika linakimbia katika Biblia yote mtumishi. Linakubali Old Testament na New Testament. Yote zinakubali. Sio kusema hapana, sisi hatuko chini ya dini, sisi tunasoma agano jipya. Agano jipya ndio nazungukia pale. Ndio nazungukia hapo. Agano jipya. Agano jipya. Lakini kifika wakati wa sadaka, agano la kale linasomeka. 3:10 kitabu cha Malaki ndio inasoma. Lakini masuala mengine tunasema tuko katika agano gani mtumishi? Ni agano jipya. Si hata katika masuala ya sadaka. Tuachie agano la kale. Hatuko huko. Angalia vile dunia imedanganywa. Maandiko yanasema mwanamke huyu alizikwa jua. Ni mwanamke ambaye anakubaliana na mafundisho yote ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu ambacho Mungu anataka watu wafanye, Mungu ameelekeza katika kanisa lake. Iwe katika ulaji, iwe katika unywaji, iwe katika mavazi, iwe katika matoleo, iwe katika jambo lolote, Mungu ameelekeza katika kanisa lake. Ndio sababu unaona manabii, mwalimu wangu. Biblia imesema tumejenga juu ya msingi ya nani? Mitume na manabii. Hata manabii walisisitiza sana katika mambo ya kiafya. Soma Danieli 1 mstari wa 8. Walisisitiza sana katika masuala ya afya. Maana ni kanisa ambalo linakubali ujumbe wote ambao Mungu amewekea. Soma mtumishi. Danieli 1:8 lakini. Danieli aliazimu moyoni mwake. Danieli aliazimu moyoni mwake. Ya kuwa hata jitia unajisi. Kwa nani? Kwa chakula cha mfalme. Danieli aliazimu hata jitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Kwa sababu alitabini ama alikubali ujumbe wa afya zetu. Ndio sababu unaona wanadamu saa hii wanakula vile wanavyotaka mtumishi. Wanadamu sasa wanakunywa vile wanavyotaka. Hawataki kuzingatia Mungu anawaelekeza katika njia gani. Mtu anabukia vitu na shagaa. Huyo mtu anakaa namna gani? Ni trailer ama ni kitu gani? Mungu anasema kula hiki. Wanadamu anasema hapana. Mungu amesema nikule. Mfano sasa hivi mtumishi. Wanadamu wanakula nguruwe. Wanadamu wanakula ngamia. Wanadamu wanakula mburukenge. Hizo vitu zote sungura Mungu amekataa. Lakini katika kanisa la Mungu ninafundisha watu waacha kukula hiki na hiki, maana Mungu amekataa. 11 mstari wa 4 kitabu cha Walawi. Inasema 11:4 kitabu ni cha Walawi. Kanisa ile kumbali ujumbe wote ambao ni wa Mungu. Maamrisho yote linatibwa na wake, soma. Pamoja na hayo. Ndio. Wanyama hawa hamtawala. Katika wale wenye kucheua. Sawa. Na katika wale walio na kuwato. Sawa. Ngamia. Mungu amesema ngamia ndio mnyama katika listi ya Mungu. Number 1 mchafu zaidi ni ngamia. Amesema ngamia. Unajua watu saa hii mtumishi. Wengi hata saa hii wanakunywa paka maziwa ngamia, paka mkojo ngamia. Na wanasema supu ya maguti ni dawa. Na ndio unaona wamegojeka, ugonjwa umekuwa mwingi. Watu sasa wamekumbwa na magonjwa. Lifestyle disease zinakula watu. Unasikia mtu ako na arthritis, mtu ako na cancer. Hiyo si magonjwa ya Kristo bwana. Ati cancer, ati arthritis, mtu akiinuka nadhani ni pick up. Ila ala ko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 k
lazima ngoja wa
tunaona wa Kristo tunamchangia anaenda India kufanyia upasuaji, anaenda kuchomwa chomo wa chemotherapy, acha amegojeka kansa. Hiyo sio wa Kristo. Sio wa Kristo. Ati nimesema hadi mtumishi labda urudie labda watanielewa. Hiyo sio wa Kristo. Haya, soma andiko. Yeye inasema watu yaani watu wamecheka katika hali bovu. Kwa sababu unaona ugonjwa ukija wote watu wanatetemeka. Ala, hiyo ugonjwa itapita na mimi. Angalia. Angalia kama sasa hivi kila watu wanatetemeka. Hii inaweza pita na mimi. Kwanza rekebisha meza. Meza kwanza. Rekebisha meza, alafu ndio uambie Mungu naomba uniponye. Meza rekebisha kwanza. Yaani watu wana commit suicide kwa jikoni. Just sio kwamba ucommit suicide alafu naambia Mungu, Mungu tunakuomba hata tunafunga kwa sababu yako. Omponye kansa. Mungu hapo hayuko. Ndio sababu unaona watu wengi mtumishi. Wanagonjeka akifa ama anaenda India. Akirudi ni mgo, anarudi kama mzigo. Akizikwa malaika anaandika hapo he committed suicide. Alijinyonga. Na vitabu vinafungwa inawekwa. Unasubiri siku ya kiyama. Kwa sababu gani? Watu wanajua kwa ulaji wao na unywaji wao. Siende mahospitali uone watu. Huyu amegonjeka kisukari. Ala? Na sijaisikia kichumvi, sijaisikia. Wengine wanagonjeka kilo. Kilo? Hiyo ni mpya. Huyu amegonjeka diabetes. Huyu amegonjeka sijui kansa. Huyu amegonjeka ugonjwa gani mwingine hatari hatari. Yaani ukiangalia watu ni wagonjwa. Watu wanatembea ni wagonjwa. Mungu anasema rekebisha kwanza meza. Kanisa la Mungu linafundisha watu masuala ya ulaji na unywaji. Ukuni ovyo ovyo na ukuni ovyo ovyo. Lazima uangalie kila kitu ambacho soma 23 kwanza. Mstari wa kidogo kwanza Methali. Lazima urekebishe meza kwanza. Sikutaka kujua kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu liko hivyo. Lazima watu wajue wanatembea wapi, wanakula nini, wanavaa vipi, wako vipi, upate kujua vile ulivyo. Sawa mtumishi. 23:1 Methali. Inasema nini? Utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala. Na usikilize hapo vizuri. Wakati wowote utaitwa kwa sherehe, iwe ya mzee, iwe ni ya chifu, iwe ni ya nani. Na wewe unasema wewe ni Mkristo, utakapoketi chakulani pamoja na mtawala, fanya nini? Muangalie sana yeye aliye mbele yako. Kile kimetandazwa hapo mbele angalia kwanza. Alafu tena ujitie kisu kooni. Ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Ukiwa mlafi jitie kisu kooni. Unaangalia hii meza iko na nini? Kuna nguruwe pale. Kuna kondoo pale. Kuna mbuzi pale. Kuna samaki pale. Kuna nini pale? Kuna mtura pale. Kuna chipsi pale. Nini ingine mtumishi? Kuna sausage pale. Pizza. Kuna pizza iko pale. Kuna ile ingine inakaa minyoo inaitwa namna gani ile inakaa inakataa paka kijiko. Inaitwa nini? Iko hapo spaghetti iko hapo. Angalia kwanza ni nini imepangwa hapo. Kisha ukiangalia unageuka. Unaona mrenda iko pale. Managu iko pale. Nini ingine spaghetti iko pale. Mtu wa Mungu anaenda hapo. Chepkarta. Chepkarta. Atani. Hapo ndio unaenda mtu wa Mungu. Sio kusema leo tumepata opportunity. Sijakula pizza kwa muda. Acha niende hapo utaanza kujikula. Ni mgonjwa unajiwekea ugonjwa. Ndio sababu unaona mtu anaweza kaa chini kutumishi. Amekaa hivi na nimetulia. Lakini huyu mtu akipumua nadhani ni tractor. Ukimuuliza uko sawa? Niko sawa. Ala, huyu ni mgonjwa huyu. Ala? Ala aka mtu anasema nini? Wewe sikiliza tu. Wewe sikiliza. Kanisa la Mungu linafundisha watu kujua ulaji na unywaji. Angalia sana yule ako mbele. Kile kiko mbele yako kile kimepangwa. Hapo ndio unataka kukimbilia. Samahani sana watumishi. Hapo ndio unataka kukimbilia. Nipe hii. Nipe hii. Nipe hii. Mungu akasema angalia sana kilichopangwa mbele yako. Usikimbie na kukimbia tu na kukula. Maandiko akasema mtalia usimule, alafu na mwingine nani rudi. Sijamaliza inasema. Maliza. Usivitamani vyakula vyake. Usitamani vyakula vyake. Vya anasa. Kumbe ni vyakula vya anasa. Kwa maana. Ehe. Ni vyakula vya hila. Ni vyakula vya hila. Mungu havikubali. Hivyo vyakula Mungu havikubali. Na ndio tukaona mtumishi.
Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia matunda na mbegu, hiyo ndio alikuwa kule mwanzo. Wakati dhambi iliingia, maandiko ya Mungu akaongeza menu ya mwanadamu, lakini ngoja tuone kama aliongeza nyama mtumishi na vitu vingine. Wote yende vile inaenda. Mlinita niubiri. Ndio hivyo mtumishi. Mungu ataongeza menu nyingine. Patu 18 kitabu cha Mwanzo inasema namna gani? Inasema michongoma na miiba itakuzalia. Sawa? Inawe utakula mboga za kondeni. Wakati dhambi imeingia, Mungu ataongeza chakula gani mtumishi? Mboga. Mboga zikaongezeka pale. Sasa gani tutakula mrenda na vile vingine? Zikaongezewa pale. Wakati gharika imekucha, Mungu akaongeza menu nyingine. Gari. Akasema mnaweza kula nyama. Lakini nyama yenyewe ni gani? Ng'ombe, mbuzi, kondoo. Mtumishi alisema hivyo. Naisikuliwe na. Lakini Mungu akapeana sharti. Ile nyama italiwa aje? Tisa ile kitabu cha Mwanzo. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, sawa? Kadhalika na wapeni hivi vyote. Na wapeni hivi vyote, soma. Bali nyama. Mungu akasema bali nyama pamoja na uhai. Pamoja na uhai. Yaani damu yake. Msifanye nini? Msile. Mungu akamaliza. Nyama pamoja na damu yake. Yaani uhai wake. Akasema msile. Sasa kama unataka kula, Mungu akakupatia kipia masharti ya kupika. Ezekiel 24, soma mstari wake ni 4. Mungu akakupatia masharti ya kupika kile chakula. Huyu mtu leo ameamua namna gani kuongelea kuhusu ulaji. Soma mtumishi. Ezekiel 24 mstari wake ni 4. 24 inasema anzia 3. Ukawatungie mikali nyumba ya kuasi. Yaani watu wa jua kali. Ukawaambie, Bwana Mungu asema hivi. Watu wa jua kali sikizeni. Sikiza mahali ulipo. Bwana Mungu anasema hivi. Teleka sufuria. Wakati unataka kupika nyama, chukua sufuria, liteleke. Tena uteleke vizuri. Ukatie maji ndani yake. Basi ukatakate vitunguu na nyanya pamoja. Weka maji kwanza ndani yake. Vikusanye vipande vyake ndani yake. Wakati maji nazidi kutokota, enda ukusanye vipande vya nyama ndani yake. Naam. Naam, kila kipande chema. Kumbe si vipande vyote. Kila kipande chema. Paja na bega. Mungu anasema paja na bega na matumbo. Na ulimi? Na kwato? Hapana. Na magoti ya ng'ombe? Paja, paja na bega. Mungu akasema vipande vyema ni paja na nini kingine? Bega. Hiyo ndio Mungu amesema hivyo. Alafu ilijaze mifupa iliyochaguliwa. Ujaze mifupa iliyochaguliwa. Sasa upishi wake unaanza kupika. Mstari wake ni wa 10 soma. 5 inasema uwatoe wateule wa 10. Kumi soma 10. 10 inasema. Ndio. Tia kuni nyingi. Sasa unaanza kupika. Tia kuni nyingi. Uchochee moto. Uchochee moto. Itokose nyama sana. Tokose nyama sana. Fanyiza mchuzi mzito. Fanyiza mchuzi mzito. Mifupa ikateketee. Yaani ukisikia mifupa kuteketea, ukishika nyama hivi mtumishi, inaachana na mfupa. Ukiona sasa hivi mtu anakula nyama na ananena mfupa, hiyo ni mbichi. Hiyo ni mbichi, haijaiva. Haijaiva. Lakini inaenda kama blada. Hiyo ni mbichi. Inaguama kwa meno. Ala? Alafu anadafla toothpick. Yaani pa, najua sasa. Unajua tombo akiwa pale nje anashangaa, huyu jamaa anampango gani? Maana mbwa ndio anaweza kaa na mfupa mtumishi. Maana meno ni 42 ya mbwa. Usiku wote unashika huko nje. Ukitaka mbwa asiende mahali, weka mfupa hapo. Achana mwizi kwa wewe. Na atoki hapo mahali amekaa. Anajua ameenda tena. Mifupa itaketea. Ukishika nyama hivi inaachana na nyama na mfupa mwalimu wangu. Soma. Kisha litie juu ya makaa yake. Ndio sababu unaona tupu mwalimu wangu. Ndio sababu utaona mahali popote nyama inapikwa ama supu ya magoti, akukosi wa mbwa wanne ama watano, na huwa hawana mwenyewe, wanakaanga hapo kando kando mbwa. Na anataka hapo na huruma, anajirumia ki huyu amechukua chakula changu, acha nivumilie tu mpaka utakapomrushia kamfupa aung'ang'anie hapo. Lakini swali ni mtumishi, mahali ambapo mama mboga anapima mboga zake na nyanya na vitunguu na watermelon, umeona mbwa hapo? Haiwezekani. Anaulizana nini? Hakuna. Kuna kitu anaulizana? Unakula cabbage yangu? Hapana.
ni mahali ambapo unapikwa nyama, mahali ambapo anapikwa mutura. Mutura. Na mahali ambapo mutura inapikwa mwalimu wangu, huwa hakuna viti vimewekwa hapo. Kila mtu anakaanga akiwa on your mark. Get ready. Yaani utafuta mahali mutura inapikwa. Nikatekatia 30 ya 20 wanakaa hivi. Na mtu anakula akiwa na wasiwasi. Maana anajua anafanya dhambi. Hapo. Na mbwa amezunguka. Wana patrol. Wanakaa hapo. Kwa sababu gani? Ndio sababu unaona mwanadamu akona meno mangapi mtumishi? 32. Na mbwa akona meno mangapi? 42. Anza kuangalia meno yako ni gani? Meno yako ni gani? Na by the way mtumishi. Umewahi kugundua mulaji wa nyama sana? Ati nani? Mulaji wa nyama sana. Akipita mahali kuna mbwa hivi mbwa ugweka. Umewahi kujua hiyo kitu? Kabisa. Ukipita hata mjeulizana. Maana anajua unakula chakula yangu bwana. Lakini mtu anakulaga watermelon. Anakulaga sukuma. Anaba mbwa anamwangalia na anaendelea na siku zake. Hawa naulizani kitu. Nizani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kanisa la Mungu linafundisha watu. Kosha, maliza andiko huko umemaliza mali wao. Kisha litie juu ya makaa yake tupu. Angalia, ukishapika hivyo, yani mfupa ya chana nyama, unachukua hiyo nyama si ati ukule, unachukua unaweka kwa meshi wayo. Makaa tupu imewaka, lipate moto, ili nyama ipate moto na shaba yake iteketee. Kumbe nyama iko na nini mtumishi? Shaba. Alafu uchafu wake uyeyushwe. Kumbe nyama iko na nini? Uchafu. Alafu na kutu yake iteketee. Kumbe nyama iko na nini? Kutu. Maliza. Amejidhoofisha kwa taabu. Mungu anasema amejidhoofisha kwa taabu. Lakini kutu yake nyingi haikumtoka. Kutu yake haitoki kwa moto. Kwa hiyo kama itoki kwa moto, Mungu alikusudia kule? Mungu anasema itoki kwa moto, itatoka kwa nini? Katika uchafu wako. Barikiwa mtumishi. Mna uasherati. Inaendesha na hivyo. Unaona kuna kwanga na ba. Lodging. Alafu hapo kuna nini? Uchari. Unachoma kilo moja. Inaitisha. Unakunywa hapo. Alafu unamalizia kwa nini? Huko nyuma. Ni mtu na dada yake. Wanaendesha na hivyo. Kanisa la Mungu linakubali mafundisho yote ya Mungu. Ndio sababu unaona katika maswala la ulaji na unywaje, ndio sababu unaona kipindi cha mwisho kama hiki tunachoishi, magonjwa yamekuwa ni hatari na magonjwa yamekuwa ni mengi. Hata soma 10:23 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Vitu vyote ni halali. Nikiwa mdogo mtumishi, kabla sijajua jumba huu, nilikula nyama sana nikiwa mdogo. Na tulikuwa tunachinja huyu mnyama anaitwa mosquito marefu, sungura. Sungura. Ambaye Mungu amesema asiliwe. Lakini kuchinja kwa sungura jameni ni ajabu. Mimi mwenyewe nimechinja kabla sijamjua Yesu. Mimi mwenyewe nimechinja na nilifundishwa na baba yangu ambaye alikuwa ni mchungaji pia. Yeye alinifundisha. Unafanya namna gani? Unachukua sungura, unambembeleza, unapapasa, anatulia, anaona huyu mtu ni mzuri sana. Huyu mtu ananipenda sana. Na kumbe uko na nyundo hapa ama ile kibao kikubwa umeweka hapa. Unambembeleza, alafu unaanza kuinua masikio. Masikio polepole. Yakikaa hivi, alafu unagonga. Unasikia kanakojoa, alafu sasa ndio unachinja. Maana kuchinja kwake ni kwa hatari. Mungu hataki kitu kama hicho. Katika ujumbe wake anapeana ujumbe wa afya. Ndio Mungu anasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Hata mbwa ni halali, lakini mbwa hafai kwa chakula. Soma. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Mwingine akasema wewe unaweza kula bwana, bora umeombea. Soma mstari wa 25. Akasema unaweza kula tu, bora uombee. Wewe kula tu. Kila kitu kiuzwacho sokoni. Sasa tulizo ni hapa, tufikirie mtumishi. Maandiko yanasema kila kitu kiuzwacho wapi? Sokoni. Fanyeni nini? Kuleni. Bila kufanya nini? Bila kuuliza. Haya, kiatu kinauzwa wapi? Sokoni. Kwa hivyo tukule. Mtiani. Soma maandiko. Bila kuuliza. Soma maandiko nuelewe vile nasema. Kanisa hili nakubaliana na maamrisho yote ya Mungu. Ndio sababu unaona kanisa hili mtumishi. Ni kanisa ambalo linakubali Biblia.
Mungu akasema na kanisa hili mtumishi. Hebu soma kitabu cha Ufunuo 17. Ufunuo 13. Wale vile kanisa hili limepinga Mungu na kanisa la kweli limekubali Mungu. Kanisa hili na mwanamke kahaba. Ufunuo 13 mstari wa 6 inasema namna gani? 13:6 Ufunuo wa Yohana. Ndio. Inasema akafunua kinywa chake. Akafunua kinywa chake huyo amtukane Mungu. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake. Na kulitukana jina lake na maskani yake. Na maskani yake nao wakaao mbinguni. Kwa hiyo huyo kanisa hili liko na mwanadamu ambaye ametukana jina la Mungu. Jina la Mungu ambaye alitukana ni gani? Yohana 17 mstari wa 11. Alafu tayarisha King James iko hapo. Angalia kanisa hili la kahaba hili, kanisa kahaba, kanisa Katoliki. Likatukana Mungu, likatukana jina lake, likatukana maskani yake, nao wakao mbinguni. Likatukana. Soma mtumishi. 17 wala mimi simo tena ulimwenguni. Yesu anasema simo tena ulimwenguni. Lakini hawa wamo ulimwenguni. Ndio. Nami. Nami. Naja kwako. Nami naja kwako. Baba mtakatifu. Hey. Kwa jina lako. Kwa hivyo Yesu anasema anarudi kwa nani mtumishi? Kwa Baba mtakatifu. Atufundisha Baba mtakatifu ni aliye mbinguni. Hakuna mtakatifu katika dunia hii. Maana hakuna mwanadamu. Soma Mhubiri 7:20. Hakuna mwanadamu hapa duniani ambaye anaweza sema ni mtakatifu. Hakuna hata mmoja. Unete. Hakuna hata mmoja. Mhubiri 7:20 mtumishi. Lakini kanisa ile kahaba likalete mwanadamu ambaye anajiita Baba mtakatifu. Akatukana jina la Mungu. Pamoja na watoto wake wakatukana jina la Mungu. Mama alitukana jina la Mungu, watoto nao wakatukana jina la Mungu. Maandiko yakasema jana, like mother like daughter. Tabia za mama zinapatikana kwa watoto wake. Soma mtumishi. Bila shaka. Maandiko yanasema bila shaka. Hakuna mwanadamu mwenye haki. Hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani. Hapa duniani ambaye afanya mema. Anafanya mema, asifanye dhambi. Hakuna mwanadamu hata mmoja. Kwa sababu maandiko yanasema nani naja kwako Baba mtakatifu. Kwa sababu gani? Baba wa mbinguni ndiye mtakatifu. Wengine wote wamefanya dhambi. Wengine wote wameanguka katika dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema Baba mtakatifu. Kanisa hili kama likatukana jina la Mungu, Baba mtakatifu na watoto wake pia wakatukana jina la Mungu. Jina gani? Zaburi 111 mstari wake ni wa 7. Angalia kanisa hili hiyo peleka tupi peleka barikiwa sana. Limetukana jina la Mungu, Baba mtakatifu na wasichana wake, watoto wake nao wametukana jina la Mungu. Jina ambao watoto wake wametukana ni gani? Zaburi 111 tunasoma King James Version. Zaburi 111 mstari wake ni wa 9 inasema namna gani? He sent redemption unto his people. Mungu ametuma ukombozi kwa watu wake. He has commanded his covenant forever. Ameamrisha agano lake milele. Holy. Holy mtakatifu. And reverent. Ati? Holy. Eh. And reverent. Uh-huh. Is his name. Kwa hivyo jina la Mungu la kwanza anaitwa nani? Holy. Alafu la pili? Reverent. Ati jina la kwanza ni gani? Holy. Na la pili? Reverent. Ati Mungu anaitwa nani? Reverent. Sasa jiulize. Reverend Kiptanui alitokea wapi? Tumeshangaa huyo. Ah, kumbe huyo ni Mungu Kiptanui. Reverend Ondieki. Reverend Njuguna. Hao ni miungu wamejaa huko. Ukienda kununua airtime ya shilingi 50, hata yeye hapo hapo amefunga line anangoja airtime ya shilingi 50. Na ni Mungu. Ukienda kulalamika, mbona mmepandisha fare kwenda Eldoret bwana? Si tunajua tunaenda na 50. Hii sabini imetoa wapi? Hata reverend yako hapa. Yeye mnatunyanyasa sana, lakini ni Mungu. Ukikutana kanisani, yeye ni Mungu, wewe ni nani? Mwanadamu. Like mother, like daughter. Kanisa la Mungu linafundisha watu kufahamu ukuu na utakatifu wa Mungu jinsi ulivyo. Ndio sababu kwaona kanisa hili, si kanisa kahaba, limevaa jua ambalo ni utakatifu wa Mungu. Maandiko yalisema kanisa hili mtumishi ni kanisa ambalo limekubaliana na maamrisho hata ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Ni kanisa ambalo mwanzo wake lilianzia pale katika shamba la Edeni. Kanisa lilianzia katika shamba la Edeni mwalimu wangu. Si kanisa ambalo lilianzishwa juzi.
pale Adam na Hawa walipokuwa katika shamba la Edeni waliitwa kanisa. Katika shamba la Edeni, tatu mstari wa 15 inasema na mwanzo kitabu cha Mwanzo. Tatu mstari wa 15. Nami nitauweka uadui kati yako. Mungu anasema, akimwambia, akizungumza, akitoa kauli anasema, nitatia uadui kati yako, akimwambia Shetani, nitatia uadui kati yako na huyo mwanamke. Na huyo mwanamke, hakuwa Hawa. Upande kuelewa, hakukua ni hivyo alikuwa hapo. Maana angekuwa hivyo changesema, natia uadui kati yako na huyu mwanamke. Siangesema hivyo mwalimu wangu. Hey. Lakini anasema natia uadui kati yako na huyo mwanamke. Akizungumzia kanisa. Kanisa la kwanza, ambalo likuwa na wazazi wetu wa kwanza, Adam na Eva, waliokuwa katika shamba la Edeni. Akasema natia uadui kati yako Shetani na huyo mwanamke. Alafu, na kati ya uzao wako, na kati ya uzao wako Shetani na uzao wake, na uzao wake, uzao wa huyo mwanamke, soma, huo utakuponda kichwa. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Endelea na andiko sasa. Akamwambia mwanamke, sasa ameachana na mwanamke wa kwanza ambaye ni kanisa. Anakuja sasa anamwambia mwanamke, anamwambia nini? Hakika nitakuzidishia uchungu wako. Sasa akimwambia hivi, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Na kuzaa kwako. Kwa uchungu utazaa watoto. Kwa uchungu utazaa watoto. Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Ndio sababu unaona paka sasa hakuna mwanamke huwa anajifungua mtoto akiupdate kwa Facebook, hakuna. Wote inakuwa ni taabu na maombolezo. Lakini Mungu akasema, na tamaa yako itakuwa kwa mume wako. Kwa hivyo kanisa lilianza pale Edeni. Pale Edeni ndio Mungu alilibariki kanisa hili na akalianzisha, maana yeye mwenyewe ndiye alikuwa ni mwasisi of Waebrania 12 mstari wa 22. Mungu mwenyewe ndiye mwasisi wa kanisa lake, si kanisa la mwanadamu. Unajua unashangaa duniani unasikia nikikoa kunaitika. Kuna nganga alisema hivyo, nitawekea video za hii. Alisema nikikoa mnaitika. Na mtatoka kwa hii kanisa lango, endeni mwanzishe lako. Oh, kumbe ni yake. Si ya Mungu. Kiosk. Si ya Mungu. Ni kanisa lake. Sawa mtumishi. Tukimtazama Yesu. Ndio. Mwenye kuanzisha. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha. Na mwenye kutimiza imani yetu. Ndio sababu unaona Yesu ndio mwanzilishi na ndiye atakayetimiza imani yetu. Kanisa la Mungu linakubali kafara ya Yesu Kristo iliyotolewa. Mwalimu wangu, kuanzia pale Edeni wakati Mungu alitoa kafara hiyo. Soma Ufunuo 13 mstari wa 8. Inakubali kafara ya kweli ya Mungu. Ibrahimu alikuwa katika kanisa hilo, na mitume walikuwa katika kanisa hilo, hata manabii wanapokuja walikuwa katika kanisa hilo, Yesu mwenyewe alikuwa katika kanisa hilo, mitume wamekuwa katika kanisa hilo, na sisi wengine wote tunafaa kuwa katika kanisa hilo ambalo lilianzishwa na Mungu mwenyewe. Luka 4:16, achana na hiyo. Akaenda Nazareti. Hapo alisusobe. Luka 4:16. Yesu akaenda Nazareti. Hapo alipolelewa. Alafu na siku ya Sabato. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi ya Yesu kuingia katika sinagogi kila siku ya ngapi mwalimu wangu? Sabato. Kwa hivyo hata Yesu alikuwa katika kanisa hilo. Si kweli mtumishi? Kabisa. Hata mitume walikuwa katika kanisa hilo. Soma 13:42 kitabu cha Matendo ya Mitume. Inasema 42, na walipokuwa wakitoka wakawasii waambie maneno haya. Ndio. Sabato ya pili. Ehe, sinagogi ilipofumukana. 44 inasema namna gani? Hata sabato ya pili watu wengi. Ndio. Karibu mji wote. Ndio. Wakakusanyika. Ehe. Walisikie neno la Mungu. Sabato ya pili. Kwa hivyo ilikuwa ni desturi. Soma 17:2 tena Matendo ya Mitume. Manabii na mitume, maandiko yamesema tumejenga juu ya msingi wa manabii na mitume, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kula pembeni. Kwa hivyo manabii na mitume wamekuwa katika kanisa la Mungu miaka baada ya miaka mingine. Lakini ukiangalia saa hii mtumishi, unasoma hapa 17:2 Matendo ya Mitume. Si usome. Na Paulo. Paulo kama ilivyokuwa desturi yake. Paulo kama ilivyokuwa desturi yake. Akaingia mle walimo. Aha. Akahojiana nao kwa maneno ya maandiko. Jumapili ngapi? Sabato tatu. Kwa hiyo manabii na mitume walikuwa katika kanisa la Mungu na walitunza Sabato ambayo Mungu aliweka kama ishara kati ya yeye na sisi wanadamu. Lakini ukiangalia duniani mwanamke kahaba alizaa mtumishi. Unaona inaitwa New Current Dedication, wakora. Huyo aliona na anajiita Reverend sijui nani Moridi, Samson Mudhuri. Eh? Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu amevaa t-shirt. Na hako na namba ya simu. Ni Mungu amevaa t-shirt, namba ya simu ya Mungu. Ya Safaricom ndio hiyo. Eh, ibada yake inaanza, unaona?
na akasema akadanganya watu ati ni new currency dedication wakati hizi noti mpya zimetokea. Wewe unakuja kama ni 1000 unakuja na 2. Moja anaomba inabaki kanisani nyingine unaenda. Jamaa, ikabidi serikali akamwambia wachana hivi kora bwana. Akamatwa. Kwa hivyo ni kanisa lake inaitwa ATG Deliverance Chapel. Eh? Makanisa Run for Your Life International Chapel. Si makanisa ya Mungu haya. Hii ni makanisa ya watu, mtumishi. Occupy till I come Deliverance Ministry, Gate of Truth. The devil Santa na anakuwekea picha yake. Ni maana ni kanisa yake, si ya Mungu. Who are you to Jesus Ministry? Where God moves. Mungu huwa anatembea hapa. Laboratory Church of God. Hii ni kanisa ya maabara. Laboratory Church of God. Angalia. Hii inaitwa Jesus Hospital. And the Ark Fellowship. Hii ni hospitali ya Yesu. Mtu akisikia hospitali ya Yesu, achana na Aga Khan, anakimbia huko. Na ni mabati unaona? Na namba simu iko pale. Christ Impartation Ministry, CIM. International Pentecostal Holiness Church, Bethania Worship Center. Sasa sijui jina ni gani hapa. Mountain of Swallowing Problems. Where? Kanisa akali sana. Mountain of Swallowing Problems. Well, kanisa la House of Prayer, Shield of Faith, Christian Fellowship Church, Mzee wa Yesu, kiboko ya wachawi, hatari. Eh? Makanisa haya bwana, makanisa. LTA, Channel Jesus, New Testament Assembly Worldwide. Ala? Prison Break Season 1. Prison Break ni sinema. Lakini angalia, sahi ni kanisa. Prison Break Season 1. Sasa sijui Season 2 inakuja lini? Yao hapa sapo chini. Ah. Angalia. El Shaddai shall not die ministry. Where? Makanisa. Eh? Kill them before they kill you. Na mbebebe upanga. Where? Mtu akiangalia naona kanisa la kweli. Kumbe ni kanisa la mtu. Kill them before they kill you. Na hapo serious kabisa. Sanctifier. Ala? Angalia. Vitu vya unaona makanisa sasa hivi. Huyu ni pastor. Huyu ni pastor. Huyu ni pastor. Sasa hii kanisa sijui watu wanaabudu namna gani. Naona wanaume hapa nyuma. Eh? Yaani angalia, hatari sana. Makanisa akazaliwa, makanisa akawekwa, wamekataa ya Mungu. Mungu akasema namna gani? Sikurudia tena Hosea mwalimu wangu. Hosea 2 mstari wake ni 4. Hosea 2 mstari wake ni 4. Hosea 2 Bili nne Hosea anasema. Anasema namna gani? Naam. Hosea 2:4. Hosea 2:4 anasema namna gani? Naam. Ndio. Sitawaonea rehema watoto wake. Mungu anasema sitawaonea rehema watoto wake. Kwa maana ni watoto wa uzinzi. Mungu anasema hatawaonea rehema watoto wake. Maana ni watoto wa uzinzi. Angalia. Watu wanataka ibada ama makanisa ikae bila wanavyotaka. Wamekataa na Mungu. Angalia hapa. Hivi ndio vitu ambavyo watu wanataka hata jua kali hii. Angalia. Fidi. Yaani vitu vya ajabu ajabu. Yekera bosara. Sijini nini eh? Unasema aje mtumishi? Wanaume hawana balance. Wanaume hawana balance bwana. Wanaanguka kijinga kijinga. Yaani angalia, makanisa ya watu wameacha kanisa la Mungu, kanisa la Mungu aliye hai. Watu wamekuwa ni vichaa. Angalia, hii ni kanisa watu wa Huyu jamaa anaambiwa hii ni siku yako. Ako hapa amejificha hapa. Imefika saa ya kutoa sadaka. Lakini huyu jamaa anaona sadaka yangu itoke hivi, hapana, lazima nitoe jasho kwanza. Ndio itoke. Anaambia this is your day. Hii ndio vitu watu wanataka. Michael Jackson, angalia. Angalia acrobatic kabisa. Naona vile watu wamevaa. Huyo jamaa hazitoa pesa yake bure. Lazima atoe jasho. Eh? Makanisa ya wanadamu. Makanisa ya wanadamu. Si ya Mungu hii. Ah. Angalia utama. Yeah. Hapo ni Biblia gani itasomwa hapo?
Hatari sana. Angalia. Sio sadaka yake itoke. Lazima afanye kazi katika kanisa. Makanisa ya wanadamu ambayo iko katika dunia ya mtumishi. Vitu ambavyo ni vya ajabu. Mungu atusamee sana. Mtumishi. Mungu atusamee. Kabisa. Yaani watu wanafanya vituko vya ajabu. Vitu ambavyo vinashangaza. Vitu ambavyo watu wameachana ibada ya kweli ya Mungu. Wamechukua ibada ya wanadamu. Wamekataa ibada ya kweli ya Mungu na wamechukua ibada ya wanadamu. Angalia, vitu vya ajabu katika makanisa. Vitu vya ajabu katika makanisa. Watu wanaambiwa ukitaka kuokoka lazima ukuje uokoke. Sema Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha mauti. Unaona? Hii ndio vitu ambavyo watu wanataka. Huyu anakuja kupeana Roho Mtakatifu, ni kana kwamba anakaa naye kwa koti lake. Uko tayari? Chukua mieleka chini. Hata unaanguka kama ala. Bana anguka na vitu huko. Unataka gani? Chukua. Yaani anagawa tu. Anagawa tu. Angalia. Kanisa imekuwa kichaa. Kanisa imekuwa kichaa. Hatari. Hata jimu nataka huko juu. Unataka watu wanaanguka chini. Maana ni makanisa ya watu, si makanisa ya Mungu. Watu wamechukua ibada, wameziweka zao, wameachana ibada ya kweli ya Mungu. Watu wamekuwa ni vichaa katika ibada, na watu wanasema tunaenda, tutakuwa mbinguni, tutakuwa na Mungu, tutakuwa Mungu gani? Angalia, watu wameharibu, watu wamemjiaki Mungu, watu wamemkejeli Mungu, watu wamekuwa ni watu ambao ni waajabu kabisa katika ibada mtumishi. Wameachana ibada ya Mungu. Hata katika uimbaji. Kanisa la Mungu linaamini sana uimbaji. Maana uimbaji wa Mungu unakuwa namna gani? Angalia hii siba hii ni kanisa. Hii siba ni kanisa. Lakini wewe angalia tu, alafu usikize muziki ambao wanaimba pale. Hiyo ni kanisa. Huyo ni pastor na huyo ni bishop. Biblia ndio pastor huyo. Angalia mama kanisa huyo. Pastor huyo. Sasa niwaulize, kama sisi tungefunga hapo vyombo wiki mbili. Alafu Pastor Murithi yako hapa. Pastor Doa yako hapa na Pastor yule mwingine yako hapa. Wote tunaanza kunengua viuno hapa. Sisi tunaanguka chini. Tunagagaa chini. Watu wangekuwa nasikiza nini? Lakini ujumbe wa Yesu unapowekwa ujumbe wa kweli, watu hawataki. Huyo ni pastor. Dada tuaje kanisani. Angalia. Angalia huyo pastor, bishop. Angalia ni kanisa. Yes, sister. Pastor huyo, pastor. Pastor. Pastor na bishop, mwanzilishi wa kanisa. Angalia huyo naye. Ako kanisani. Angalia. Hii ni kanisa. Ndio vitu watu wanataka hata saa hii tu wakali hii. Watu wakuwa naimba nyimbo kama hizi. Ndio watu wakiwa wamehubiriwa.